Jambo, mtazamaji, karibu tena katika somo letu la Kiswahili. Kiswahili, kidato cha pili, kipindi cha 15. Mada kuu ni sarufi, naangalia vitenzi. Nami ni mwalimu wenu, Sera Maitha. Karibuni. Mwanzo tuangalie lengo la somo letu. Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kueleza maana ya vitenzi. Pili, kufikia mwisho wa kipindi, wanafunzi aweza kufanua aina mbalimbali ya vitenzi. Katika kipindi kilichopita tuliangalia aina ya vitenzi. Tukaangalia vitenzi halisi, vitenzi vikuu na vitenzi visaidizi. Kwa hivyo, sasa tutaangalia aina nyingine ya vitenzi ambayo ni vitenzi vishirikishi. Vitenzi vishirikishi ni aina ya maneno ambayo huonyesha hali, tabia au mazingira ya vitu. Huitwa vishirikishi kwa sababu gani? Kwa sababu hushirikisha kitu au mtu na hali au tabia fulani. Huitwa vishirikishi kwa kuwa hushirikisha kitu au mtu na hali au tabia fulani. Vitenzi vishirikishi ni vya aina mbili. Kuna vishirikishi vikamilifu na kuna vishirikishi vipungufu. Mwanzo tuangazie vitenzi vishirikishi vikamilifu. Hivi huchukua viwakilishi nafsi au viwakilishi vya wakati na hali. Vitenzi vishirikishi vikamilifu huchukua viwakilishi nafsi au viwakilishi vya wakati na hali. Mfano, na, li, ta, na me. Mifano ni kuwa, weza, kwisha, taka. Mfano katika sentensi, amekwisha kusema hivyo mara nyingi. Amekwisha ndio kitenzi kishirikishi kikamilifu katika sentensi yetu. Mfano mwingine ni hakuweza kula nyama ya mamba. Hakuweza ndicho kitenzi kishirikishi kikamilifu katika sentensi yetu. Tuangalie aina nyingine ya vitenzi vishirikishi ambao ni vitenzi vishirikishi vipungufu. Hivi huwa na vitenzi ambayo havina viambishi vya wakati. Vitenzi hivi havina viambishi vya wakati. Huchukua viwakilishi nafsi au viambishi ngeli. Mfano ni si, japo, ndi, ngali. Mfano katika sentensi, changu si chetu. Neno si ndicho kitenzi kishirikishi kipungufu. Mfano mwingine, ningawa nimezeeka bado najiweza. Neno ningawa ndicho kitenzi kishirikishi kipungufu katika neno sentensi yetu. Tuangalie aina nyingine ya vitenzi ambayo ni vitenzi sambamba. Vitenzi sambamba huwa ni matumizi ya vitenzi visaidizi na vitenzi halisi au vikuu. Kwa hivyo, hapa vitenzi sambamba huwa ni matumizi ya vitenzi visaidizi na vitenzi halisi kwa pamoja. Kwa mfano, amekuwa akilia. Amekuwa ni kitenzi kisaidizi. Akilia ni kitenzi halisi. Kwa hivyo, tunasema vitenzi sambamba ni vitenzi zaidi ya kimoja. Inaweza kuwa ni vitenzi halisi au vikuu. Mfano katika sentensi. Aliweza na kuvua ni vitenzi sambamba. Mfano mwingine katika sentensi, wamekuja jutia makosa yao. Kuna vitenzi viwili, wamekuja na jutia. Hizo ni vitenzi sambamba katika sentensi yetu. Aliwahi kufundisha kabla ya kuwa meneja. Aliwahi na kufundisha ni vitenzi viwili ambavyo katika sentensi yetu vitakuwa vitenzi sambamba. Kwa hivyo, na zoezi baada ya kuangalia aina ya vitenzi, swali la kwanza ni
Tunga sentensi kwa kila kitenzi kishirikishi ulichopewa. Tunga sentensi kwa kila kitenzi kishirikishi ulichopewa. Ya kwanza ni kitenzi ni, cha pili ni kitenzi ngali, tatu kitenzi kwisha na nne taka, kitenzi taka. Kwa marejeleo zaidi kuhusu vitenzi, waweza angalia kitabu cha Kiswahili kitukuzwe, kitabu cha mwanafunzi KLB, kidato cha pili, toleo ni la tano. Kwa hivyo kufikia pahali ambapo tumefika, iwapo una swali, pendekezo lolote, ningependa unitumie ujumbe kwenye nambali iliyopo kwenye runinga ama unaweza tupata kwenye mtandao Elimu TV. Shukran kwa kujiunga nasi.